For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE, we the best. Bana mambo vipi watu wangu, this is Jim Presenter KE. Kama kawaida, kama ilivyo ada bana, yani hakikisha tu umesubscribe and confirm. Kama umesubscribe, utupate chini kwa Jim Presenter KE, like, comment, share, itakuwa fresh tena sana. So mazee, kuna hiki kibao ambacho kinafanya vizuri, kibao ambacho kilitoka like 1 month ago na kinaendelea kufanya vizuri tena zaidi, yani kimekuja tena bao pesi pale. Nikumbuka tu hapa ndio tunakujuza tu na swali, kipiga kibao fulani na kilitoka lini, na lako tu nikimbelea pale, yani kukupea an easy time kukimbelea tu pale kwenye YouTube na kucheki hicho kibao. So kuna hiki kibao ambacho kilitoka like 1 month ago na tayari kilikuwa na around 7.1000 views. Bana, kibao fresh tena zaidi, kukwambia tu kwamba na kuahidi bana, kibao kilipigwa naye anajiita tu Paradise, akiwa ameshirikana na Mafeeling, wakakuja pamoja akapiga kibao kinaitwa tu Milele. Tule ngoma ni Milele, ukizame tu pale kwa YouTube channel yake Paradise, tafuta kibao kinaitwa tu Milele, utakuwa unakutana na hiki kibao kizuri tena amazing, alafu utakuwa unapata kucheki the full video, the full audio pale tu kwenye YouTube. Lakini hakisha tu, yani kumbuka tu kusubscribe kama bado uja subscribe, like, comment, share, itakuwa nzuri tu tena zaidi. May God bless you bana, tukutane tena until next time, bye bye.